Iko watu wanatuambia hapa ati wewe kupata kiti ya deputy president ati ni mbunge fulani alisema wewe upewe kiti. Wengine wanatuambia iko broker fulani walikuwa kwa corridor, wale walibembelezana ndio ufanywe the deputy president. I want to say here categorically, manake nilikuwa pale, nilisikia na niliona. The Deputy President of the Republic of Kenya, the Principal Assistant to the President of the Republic of Kenya, William Ruto, the President himself, alisema ile mtu, naona atanisaidia kupanda hii mlima ambayo iko na snow ya Mount Kenya, is none other than Rigathi Gachagua. And therefore any other noisemaker and heckler ambaye anajaribu kuleta narratives hapa, oh, nilisaidia Rigathi Gachagua. Ulimsaidia bwana wewe huku kalia hiyo kiti na ilikuwa vacant? Hii siasa kidogo kidogo watu waache. Na your excellency, kalia kiti vizuri na proper, na uendeshe gari pale mbele, kalia steering, na usaidie William Ruto tuende Ruto term 2, kwa sababu tuko na haja na kuona term 2. Wale watu walitoa tabia mbaya chama ya Jubilee. Ile chama ilifanya jamii wa Kikuyu tukakaa ni kama sisi tumeanza kupigana. This man is uniting us beyond our borders. Amesema hakuna mtoto ya tumbo na ya mgongo. Sisi wote tushikane. Na Warogoro wakisema hivyo, watu wengine wanasema mimi naongea vibaya. Kama Raila Odinga ni mzuri, na mtu ya kitendawili vile alitutesa, na saa hii amewekwa kwa dege atafutiwe kazi ya African Union, kwa nini mahasula ingine na hii watu wengine walikuwa wanatupiga watu ya sufuria kwa kicho? So sisi tunasema, if it is unity, we unite everybody. Tunataka wale viongozi wa kanisa waku tusaidia. This time, tushikane mkono tujenge taifa la Kenya. Vile vile Raila vile ameletwa karibu, tunataka mtoto yetu Uhuru Kenyatta na wale wengine wote waache kelele na watoke kwa street. Wakuje tuketi tuzungumzane na tuongee tujenge taifa la Kenya iende mbele.